Babe. Papa yangu. I'm going to go to the house. Next side, Iko. Iko na skari. Wow, aki mo my side. Nezo my side ni bonkwe ni mukis. Ah, babe. Kato yung masay diyang bas. Misa meno. Bole. Masa babe. Tutenda dufe lini. Oh, jo last time nilenda dufe mama un karibu an pig. Sasa tutaenda hiki jiji, tutaenda huko chini kwa kina Kamau. Hiyo ni mzuri. Hapa kofia kwa kana ni baba. Kana kazi, kana kama. Sinienda nako kwetu. Tutaenda kula niwa na wewe, alafu tukaikae kwangu, si ndio? Ulinunua system? Eh. Au bado umeka kwa mtungi? Niliweka kwa mtungi chini. Si tuende nyenye. Nusinishike hivyo majirani watatuona waambie mama yangu.